Excuse me, officer. Ah, ndio hiyo jo. Wewe ni sasa lakini wewe ni sasa mjanja. Wewe ni jege, lakini wewe ni jege. Uko na fombo tom, fombo tom. Kwanza tatu bora tujote jo. Acha. Azi jo. Afrada. Mimi nacho sina maneno mingi. Sasa sisi tumeamua kama government. We will not leave anything in to go where. Si wangu, si adi jaba, adi jaba. Wani kwa ni askari afai kukula chapa? Uko on duty. Uko on duty. Mimi hata sina starter ndo nimekuona nikajua. Sasa na wewe uko on duty. Na mimi niko on ni. Niko duty partner. Isi uniachie kazi. Waje atajipepetea sasa. Surely. Unajua hiki kitu inaweza kufanya hata ufungwe. Na najua inaweza nifanya nifungwe lakini sina starter. Unataka aje? Nataka nipige starter. Nikupatie? Nikupatie yote. Nipatie tu yote. Unajua hii kitu nyinyi mna nyinyi hata ndio mchui. Hii kitu mnakula lakini hata iwashiki. Sasa ndio nakuambia. Iwashiki. Tunafaa kuchukua na askari. Si ndio? Sio jaba. Unaona? Sasa jaba, wacha mimi ndio nishike. Unaona? Sasa ndio nakuambia ndio sasa champe. Unaona hata nikiwa jaba hii style. Na hizi jaba zako ni mabati tupu, hizi ni mabati tupu, hakuna hata maini, ni mabati tupu. Misumari kwa hivyo. Unaonokiwa hivi jaba sasa unaonokiwa hivi jaba sasa. Hivyo ndo unaweza hata shika mtu. Juu, jaba zimekushika. Siuko na matinti. Ndio hizi. Hata juu mimi jaba imenishika. Jaba imenishika, mimi ndo serikali. Sasa jaba inakuonyesha aje. Jaba pia inaniambia nikushike. Unaona jaba ikikushika. Inaweza kuambia pia ushike mtu, unaona? Na ndio nakuambiaje. Wewe askari wewe umeshikwa wewe. Umeshikwa na jabling sasa. Serikali imeshikwa na kijana wa mogoka kuja hapa. Wewe nenda kukushikia mbele. Nenda nipe irungu. Ama wewe si mgaza? Unaitwa nani? Kwa majina ni santosodinaree litolomba krom bizuri zingote zigoti chape lale pepeto wake kama tamulamba kama chungute makalimbe kachungri mashachola tukuangi za bura lakini tukipea si ukunywa aka sagara woyole top laga mambichu ate ya mondo simbiti kuzombo tote na si ati nini ama nini ama nadhani ati nini ama nini si ati nini ama nini aluta continua uko nditini wewe umeshikua na mse wa jaba ama sasa wame kushika sana hata sisi tunawashika tembea! Ya ngau! Tembea!